aria. Alleluia. Oh.
kwa uweza wako. Bwana Mungu, shanga kabisa jinsi wewe ulivyo mkuu. Nyota ngurumo, vitu vingi vyote sana. Upepo nago wafurahia, nikitembea hapa duniani, ndege huimba na wasikia. Kenyona turahoya thabari njega tukaho tutongorie tukiumagara mwathani umarari hamwe na ithwe twetigeria mokoine maku ngai tukahoya thayu uthi na bena gutumenyerera na gutwikira hinya na gutumiriria mwathani mwathani twakinya kenyona fakore we bere itu turaiga mokoine maku ngai nyagatha gutongorie na twarikiriria horo mwathani tuli gucokeria ngai kwa kwa lima tu kushokiria gado itone wali kumenyera galiria tu tuenashio nyotogo tokitera mitroine miorue afarafara ndio tokinya na dayo nashio kuna ushi ushi kwa kwa lima tu kushokiria gado itone bimuri kuna mwana kwa kwa mradi hangu na ile ndio yale to ndo huko hangu na ile na tabu wa shari kwa ya ndio wali pale kuna na mungu wa Yesu kwa shokiria gado. Amen. Si
Eu não sei se você está fazendo isso.